Moses Mukwana Wafula, mimi vile waliniambia huyu jamaa mwenye alio watu nini watoto na Europe ajiroko ni kwa seli. Sasa hiyo kata aliniambia mimi nikasimama na sikuwa chapo nikaangalia nikaona niye nikamuita jina Masten. Akakataa sasa. Sasa vile nilimuita akapendua kwa friend. Alafu sasa mimi nikaacha chapo nikamfuata mbia akaenda kwa mzee mwenye alikufa hapa anaenda kama mwenye anakojoa lakini akojoi. Katoka mbia akakuja tu. Sasa mimi nikafuata yetu mbio tu. Sasa penye anafika anaruka tu waya anakuja. Sasa akaingia hapa ndani.